Amujambo. Amujambo. Kwa majina anaitwa Leakono Bernard, leader of majority Marsabit County Assembly. Nashukuru Mungu tumeweza kufika hapa leo. Pia nashukuru professor, mimi simji lakini through MP wangu Joseph Lekton na governor wameinvite kuja sherehe ya leo. Nimekuja kusema asanti. Shukuru Mungu kwa vile professor amepata nafasi kidogo. Nasema asante, ameita watu weka pamoja na kusema asante. Tunashukuru pia serikali ya Ruto kwa kupeana nafasi kama hii. Mimi lugha ambayo mnazungumza hapa sikusikia sana. Lakini nimesikia tu moja moja wengine akisema tafadhali hapana sahau hii, hapana sahau hii. Profesa, wale ambayo wako hapa wanasema hiyo nafasi ni yetu. Mtu kama mimi nasema nafasi ni ya Marsabit. Serikali wanasema ni ya Kenya mzima. Hii ni nafasi ya Kenya mzima. Tutakuombea. Kazi yetu hapa muhimu ni kuombea profesa ile mahali Mungu amemweka afanye kazi ile Mungu anataka na sheria ya nchi. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Wakifika huko na mapenzi ya Mungu na maombi yetu hawezi sahau sisi. So hiyo ndio kitu muhimu ambayo tunapaswa kufanya. Ingine sisi kama wanasiasa tumepatiwa nafasi kuzungumza, lazima tuzungumze siasa. Nimesikia watu wa Sololo wakiambiwa kwamba waache kuzungumza kwa redio. Watu wa Sololo wamesoma sana na wako na demokrasia. Wanazungumza sana. Kwa sababu gani? Wakati huu ni wakati ya maendeleo, siasa imepita. So, viongozi wakipunguza siasa kwa mikutano, hata watu wa Sololo redio itaenda chini. So sisi kama viongozi tuzungumze maendeleo, tuzungumze amani. Basi hata wale wanapiga simu kwa radio watakosa kitu ya kusema kwa sababu watazungumza maendeleo. Naomba hiyo kwa viongozi. Unajua kwamba serikali ya kaunti ya Marsabit mwaka kutoka mwezi wa 6 tumekataa kupitisha budget. Tumepitisha juzi. Sisi ndio tumekataa kupitisha budget. Tunapitisha budget ama tunatafuta kura. Na hiyo budget tukipitisha watu watatumia kupiga simu. So tukazungumza namna hiyo ikakataa kupita. Tumepitisha sasa budget. So pesa hiko, Your Excellency, kila mtu amezungumza hapa anajua shida ile iko kwa county. Hakuna mtu naambiwa leo shida kama ni njaa, kama ni kiu, kila kitu. Sasa pesa hiko, ni serikali ya national. Ndio pia vile wanapima, wewe tafuta mbinu wafungue fereji kidogo. Watu wapate services vile inatajika. Tunajua hakuna mtu yuko hapa 100% perfect, lakini mahali naweza unafanya. Watu wa Marsabit wote wanaangalia gavana. Hata kama ile kitu gavana hana. Kwa sababu ni kiongozi watasema tu wapi gavana. So just try your level best. County Assembly nafikiri wako hapa. Watafanya kazi vile natakikana. Wewe pia fanya yako vile natakikana. Watu wapate services. Hiyo tu ndio tunaomba. Hata yes, kuna viongozi MCA walikuwa wanataka kuja hapa. Mshumara aliniambia walituma apology yao kwa sababu walipata invite late. Walisafiri wakifika Nairobi, wengine walipata habari na sasa wakatuma apology yao. Nafikiri ni hayo tu. Tuombe tukae pamoja. Hapa naomba tu unity yetu kwa roho yetu iwe united. Tunaomba Marsabit mzima wawe united. Mkubwa wetu ni governor, aunganishe viongozi wote. Tuwe kitu kimoja. Ninyi leo mnafurahi, Mungu ana pesa statu. Unasema sisi bado tuko na pesa statu. Jana kuna watu walikuwa naye. Kesho wengine watakuwa naye. Ukipa utarudishwa. Hiyo ni mtihani umepewa. So lazima ukifanya kazi ya wananchi, fanya kazi na hapana sahau Mungu. Ukifanya kazi mzuri utarudishwa tena na tena. Asante na Mungu awabariki.